Tuko zetu kiwanjani hapa Waranga Bongo 24. Shughuli imekamilika kati ya East Africa pamoja na wasanii timu ya Bongo Flava. Shughuli imekamilika bwana. Kwa bahati mbaya Bongo Flava amechezea. Niko na Rich hapa. Atatuambia bwana, brother vipi? Bwana fresh. Vizuri. Kama kawaida. Game imekamilika. Game imeisha Ushindi umeona? Safi, tunawapongeza wapinzani. Ngapi? 2-1, sio mbaya. Family lie, ndo mpira. Kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Wapi leo mlifeli hiyo? Hatujafeli, ukiangalia mwenyewe umeona ball position tumwazidi. Sema ndio hivyo tu inavyotokeaga. Hata Barcelona unaona anapigwa mwingi na anakuja anafungwa. Bahati mbaya, tutajipanga kwa sababu mechi na home and away. Tajiuliza. Hamna malalamiko yoyote kwa staff. Hamna malalamiko yoyote. Mpira tumeona, mpira umechezwa. Tutajipanga kwenye mechi ya marudiano, tutajiuliza. Msanii wako tujamuona uwanjani leo. Ripoti ya daktari kananiambia kwamba leo alikuwa hayuko vizuri, nafikiri next atakuwepo. Next game Juma uwanjani. Kama kawaida. Sasa namba ngapi? Namba 6 au namba 8. Chafua. Kama kawaida. Alafu ile jambo lenu vipi ile? Inasemekana watu wanasema wewe ndio unamharibia msanii. Tunaongelea mpira hapo. Hayo mambo mengine achana nayo. Ndio maana unaona kuna msanii akija anaweza kucheza mechi kama leo free na anavuja jasho, lakini ukimwekea show atakwambia anataja hela nyingi. Kwa hiyo tunaongelea mpira. Tuachane na swala show. Yes baba. Ila ikitokea kwenye show sometimes maokoto yazingatiwe, lakini muhimu sio unavuja jasho. Sasa. Meneja pia wewe anazingatiwa kwenye maokoto. Haya wewe sasa unasema. Bwana hivyo Bongo Flava 2, East Africa 2. Chao. Bwana wewe ni Rich bwana. Kuna ile jambo ambalo wananchi mnasema bwana Rich anamharibia msanii, tumezungumza naye hapa. Hana maoni lakini ametoa machache, nafikiri utakuwa umeelewa. Tunaondoka. Mbele tumame. Kama pesa hizo zipo. Shida ni umaarufu. Niwe maarufu, watu wajue Muzo Furniture ni nani. What is the meaning of Muzo Furniture? Ndo shida yangu. Basi. Naona maofisi sasa hivi yamekuwa yanapambika sana vitu vyako, viti kama hivyo, mameza, manini, afu unauza bei ya kawaida kabisa. Faida unaipata mzee wangu, ndo tupate tu maarufu? Nimetafuta content ya kupata umaarufu, yani sio kama mimi nafanya biashara. Mimi nafanya tu kama kuwasaidia watu ili nipate umaarufu. Lakini ningekuwa nafanya biashara, kwa sababu unaweza ukakuta mimi furniture nauza 1,200,000, wengine wanauza 350,000. Kwa hiyo nina utofauti mkubwa sana. Hiyo tofauti naileta kwa sababu mimi sitaki hela, nataka umaarufu. Hela zipo tayari. Nimeanza kutafuta hela nikiwa mdogo, nikazipata. Nikaona inatosha, nataka umaarufu. Moja kati ya sifa ambazo tunazijua kwa dada zetu kwenye industry bwana ya trending Bongo Flava, Bongo movie au comedian kama hivyo. Dada zetu akionaga tu mambo tajiri amekuja town lazima anyapie. Juzi kata hapa nilikuwa na kina Mashalavu nini. Akasema Muzo tayari nini una pasi zako? Pasi zipo nyingi lakini shida ni kufunga, mimi sifungi. Mimi mwenyewe na talenti zangu. Kwa nini ajaje siko maarufu? Nishaanza kupata umaarufu ndo anakuja. Kwa hiyo mimi sitaki chochote, nataka umaarufu tu, watu wanijue. Wameshakuja wengi, wengine siwezi nikawataja. Wewe unamuona Mashalavu lakini wapo wengi sana. Wengi mno na ni mastaa unaowajua wewe. DM. Wana DM lakini unakaa unasema mimi sitaki hela, nataka umaarufu. Unakataa. Kwa sababu unajua nini? Mimi naamini mwanamke ukiwa naye mmoja una uwezo wa kupata mafanikio makubwa. Au tuseme hata kama sio mmoja, wanao wawili lakini wanatambulika na wanajuana, yani mambo yote yako wazi, unaweza ukapata mafanikio makubwa. Hilo ukiwa na kona nyingi bwana, huyu sawa, huyu sawa, ni ngumu sana kupata mafanikio sasa kwa sisi vijana. Sema ile show ya Rich Mavoko ilikugusa sana mzee wangu. Ilinigusa sana na kilichoniumiza zaidi ya yote ni baada ya watu mashabiki kuanza kusema kwamba wanafanya show kwenye mavumbi, hamna mastage. Mimi nikaona hapa kwa sababu mimi nataka maarufu, acha niwaonyeshe watu. Nikasema nitaanza kudhamini mdogo na kutengeneza mastage ambayo yenye ubora ili watu wasiseme. Anasikia umeweka tishio sasa hivi show zote ambazo zipo zikae pending kwa sababu umeanzisha swala lako. Nina msemo wangu nasema mpaka waseme. Yani watasema. Kwa hiki kitu unachotaka kufanya mpaka waseme na umaarufu unakuja.
Nani ambaye unawishi uje kufanya naye kazi zaidi na zaidi, kwa sababu umeanza Rich Mavoko, by the way tumeona list ya baadhi ya wasanii ambao watakuwa kwenye shows. Kuna ile A list au unaweza tukasema top list ya muziki wa Bongo Flava, hip hop Tanzania, hapa kina Platinum, Harmonize, King Kiba, Vanny Boy. Maybe nao inawezekana Muzo kutengeneza blessings zako akapiga maswala ya show. Mimi nina watu watatu ambao ninawakubali. Mtu wa kwanza ni Diamond, kwa sababu mimi kabla ya kutaka umaarufu nilitaka kuwa kama Diamond. Nilishai kwenda geti lake la Madare, nyumba yake ya Madare, ninamsubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni na bado atokei. Walinzi wake wanajua kwamba, lakini enzi hizo ilikuwa ni 2015. Natoka naenda nyumbani, naoga, navaa, napendeza, naenda kwa Diamond Madare. Umeona, hii ni kudhibitishie Madare, kwenye nyumba ya Madare ya mama yake, nyumba ya Diamond ile pale pembeni yake kuna nyumba ndogo ambayo kuna saluni ya mama yake na Diamond. Kwa hiyo ile pale hata mama yake na Diamond wakiuliza Muzo Furniture, akiniona ndo atanijua, labda jina alijui vizuri. Kwa hiyo mtu wa kwanza ni Diamond, mtu wa pili namkubali sana Harmonize. Mtu wa tatu wananifanishaga na Rayvanny. Umeona? Kwa hiyo walivyonifananisha sana akabidi nimkubali. Umeona? Walivyonifananisha sana akabidi nimkubali kwa sababu naye ni Mnyakyusa. Kwa hiyo wanasema Wanyakyusa unyama ni mwingi. Na mimi nasema unyama ni mwingi, na mimi namkubali Rayvanny. Naona kabisa kama sura inakuja inaondoka. Lakini hivyo yani naona kama tunafanana kabisa. Malizana wanao kupita Bongo 24 na wateja wako. Nawaambia hivi, Muzo Furniture for everybody. Mimi sitaki hela, nataka umaarufu, watu wanijue. What is the meaning of Muzo Furniture? Kama wewe ni kijana, ni comedian mwenzangu na mimi pia ni comedian, njoo ni support mimi kupata umaarufu. Siwezi kusema kupata hela. Njoo ni support mimi kupata umaarufu, mimi nitakupa hela. Muzo Furniture for everybody. Bwana, wewe pendezesha ofisi yako mzee wangu kwa vitu vizuri kama hivi ambavyo tumepoa, meza na kila furniture ambao unajua kabisa hii kika ofisini au kika majumbani mzee wangu unatisha kinoma noma. By the way, big shout out to show za Chaka stage service zinakuja soon mzee wangu. Kiji ambacho upo na tag tu amje kiji fulani wanaonatua stage inatengenezwa mzee wangu by Muzo Furniture, afu show inaendelea. I'm right to mama na hii ni the house of all exclusive stories Bongo 24. Big shout out to Mr. Director behind the camera. Ciao.